Ah, ni aje wasito? Muko fantastic. Eh, asante sana. Toka bwana wewe, umetutupa. Sijawatupa bwana. Eh, ni chachi muiweka kando. Ah, tu kuweka kando. Chachi ile peke yake ndiye anachekeshanga tu watu. Sisi ametuweka huko. Eh. Wewe unasema nimekutupa na wewe sio mawe. Ango sasa. Eh. Umepita white sana. Usijali. Hata sikuangi na rangi ya white na kuanga tu black American. Sindio? Black American. Mm. Ango. Hapo uko na stool. Uko na stool hapa. Kando na hii kani nyingine yenye uko nayo? Ah, kwa sasa niko na hii. Ningine niko na nini ukule. Niko na hizi sina tabu hizi. Siko na nini? Ah, sina tabu yani, hazina tabu hizi. Oh, hazina tabu. Hazina tabu. Oh. Unaongea Kiswahili kingine kama ya Zanzibar? Ndio hivyo, Mombasani. Oh, umetoka Mombasani. Oh, huko kwa kina Kafa na Choo. Kuna Joho. Eh, asante. Unaitwa ngo nani? Naitwa Harun. Harun. Harun nani? Harun Mwaore. Mwaore. Oh, watu wenye wanaitwa Harun wanakuwa na pesa. Tuko na pesa kiasi lakini. Ni kama kina Mwau. Eh, asante. Eh, sasa. Sasa ngo. Uko fantastic. Uko fantastic. Yeah. Asante. Yeah. Asante. Sasa. Yeah. Mimi nimetumwa Stool. Umetumwa. Ndio nauliza. Daktari alinituma asubuhi Stool. Nilienda kwake. Alafu akanipea kachupa fulani. Akaniambia niende nilete Stool. So ndio nimekuja hapa. Unisaidie hiyo Stool. Alafu ndio nipeleke. Nisema ni hii na? Hii ni 1,400. Hii ni 1,400. Mpasi, si Stool ni expensive sana. Ah, si expensive ndio bei yake sasa. Na ile ya huko? Ile ya huko. Hmm. Hii inatoka 1,600 sasa, hiyo ndefu sasa. 1,600. Yaani niende kwa hospitali, daktari anitunge sindano ya 1,000 ngapi? 1,800. Mulafu tena nikuja hapa, anitume Stool. Stool unaniusia 1,600, ingine 1,300. We uko na biashara na huyo daktari, si ndio? Na kwa nini unaweka bei ya Stool juu? Mwenye imetengenezwa. Ana hizi materials zenye imetumia. Imetumia materials mingi. Hiyo mbao ni ghali. Chuma nayo. Ni bei ghali bado. Hiyo mbao yenyewe kutengenezwa muundo kitambuo hiyo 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 sako leo zimechukua muda. Sasa wewe unakuanga pa ukienda kwa hospitali alafu daktari akuulize Stool. Haunaanga shito, unakujanga tu hapo na pepe elfu sapo na mpeleke. Hai si uko papa, unaweza nifundisha pia mimi nianze kutengeneza Stool. Unaweza kufundisha. Oho. Hizi Stool zako ni bei kali sana bwana. Sasa tufanye hivi. Wacha mimi niende niulizie kwingine. Tutaongea baadaye. Eh? Stool. Kwani Stool? Hmm? Kulin Stool unasema? Ah, si Stool ni mavi. Ati? Ah, si Stool ni mavi. Ni nini? Stool. Si Stool ni mavi. Mavi? Yee, si Stool. Ati Stool? Mavi inaitwa Stool. Mimi nakushangaa sasa. Ai hapana, wewe ndio uelewi hizi vitu. Ah, ah, mimi daktari amenituma Stool. Na wewe unaniambia mavi. Umekosea. Wacha kutuzi watu wewe. Umekosea. Acha mimi niende nichukue Stool mahali pengine. Wewe kama hauna ni shauri yako. Mnapandisha vitu bei juu. Sasa hii watu wanaumia corona na mnapandisha Stool bei juu. Daktari atapata aje Stool? Daktari ameniitisha Stool vizuri. Nimekuja hapa uko nayo unasema 1,300. Hiyo nyingine 1,600. Ah, si hiyo si. Alafu unasema ati ni mafi nimetumwa. Daktari ni mtu mzima, anaweza nituma. Daktari anaweza nituma mafi. Yeye anaweza. Wewe mafi wewe.